Tika futi. Mira kombi ya kutuuya. Tinta akumba majani. Aiwa. 2 minutes, Tete. Tungu itao fofo kwa mashiro wa bereki. Itai action up. Yei. Haa, madam, unokwanza ugare enyu pamberi pandira. Mbana anogara paka doma. Haizinya ya stereks tereks. Chande, itanunoka. Pira tuoni. Lazi taimushe imi. Anaise mara tukupai. Unuacha manepe rewe. Unandi karisa paka doma. Eh? Ah, mbana akadu jamu kakao. Mbana ita steady. Garaba makumba. Sister, muna kwanza hundi batzi roo ndaita problem, dihidi. Yei kuna handlatzi, chanyo nyumba kunetaichi. phone yangu haisiku receiver ma call me back. Saka nturu kumbirao, mundi sende reo neenyu. Splazi, asa mkone kukumbira namba. Yesu. Ichi namba ya kundi kusende. Phone yangu haisiku ite yati mamfungi. Chiti siye nyupa mabanana po. Tempo. Mira kawasari. Mbana adonia njazi. Munaitu wa anisista. Sitar na basi. Asa njazi ya mfuti.